na watoto juzi tunamumusa pesa. Nami nataka nitoke, nami nataka nigope, ona napokosa nisikope. Chain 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 chain, making it fighter, making it double, making it kila kitu kama kapela, making it saka mapesa kakawela. Ili ni gang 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 gang, ha, silete upuzi, tunatafuta pesa. Ona makuzi kibao, rafu watoto nalete zara. Kuna bata naita mpaka seso tenu saha. Badge out, silete msala kwa tini lute pita. Japo kuwa ni kidogo, kato zangu natumia na napo kwa didi mikogo. Na kutumia na juu, nipe nguvu nisichoke. Na vikwazo na pangu, ona nafanya kazi na kudabate badu na fungu na kuminetro. Pesa kila kitu, pesa mambo yote. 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 Na baba chi, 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 na baba chi. Watoto wa juzi tunatumia pesa. Wale wazee wa kale walitafuta pesa. Kula bata light, kula nyama ngamia. Watoto zulu na nukia, usijali zikikuishia. Pesa na saka, pesa na bata, mini lebata, nikila bata, kila bata. Watoto wazuri ndo na wabata, sinipe diri, nikimaliza, unipe diri. Pesa kila kitu, it's so hard to find.